team form up in open order. Permission to command the school. Thank you, sir. By the left.
Wambia, move to the left, in the trees left, turn. Move to the left, straight. Mwisho, ile watu ya mwisho kabisa, ile super numero rank, wakuje pande ile, wakuje mwisho huko. Ile super numero rank, wakuje huko. Waanze, wawe right marker. Iko mahalu liteleza kidogo, kwa sababu hiyo line ino meformu inaitwa super numero rank. Wakati uliingia na line tatu, sivyo? So at the end of the day, ensure that wakati umerudi, hapo, iwe line tatu. Sasa, but ni mzuri. Sasa, open. Oya, hold. Dress. Hold, dress. Hold, hold. Come on up. Yeah.